So venye nilikuwa na yeye usiku hakuna kitu nilifanya ndio useme you are the first one. She was a virgin. Wewe hujui hata usiseme chochote. Wewe commander. My friend. Manze nimekupigia simu overnight. Sikuona simu yako. Wewe uliona tu na ukakataa kuchukua. Usione kama ninaweza kataa kuchukua simu yako. Alafu si nimekuwa busy hadi ukipiga siku shika. Ninajua uko very busy kule. Kunaendeleaje? Huku kunaendelea poa. Na by the way ulitaka kuniambia nini? Nilikuwa nataka tu kukujulia hali. Aki nganga wewe ni muongo. Nilisikia tu ndani yangu nikupigie simu nikujulie hali. Commander, hiyo tu after umenitukana last week. Wewe ni fala. Acha nikuambie kitu. Mimi nataka kuoa manze. Hii baridi imenizidi. Sioni nikiweza tena. Enda uoe malaya. Na ukae naye. Uzae watoto naye. Mtoto wa kwanza muite kisirani. Surely pasta. Mimi ni uoe malaya. Yaani hivyo ndo unaweza niambia? Kuja unikule. Kuja unikule. Nganga waacha kuniambia hivyo. Alafu sijakwambia. Unajua jana ukinicall nilikuwa busy. Wewe jamu ulikuwa na mwanamke wewe. Ndio huyu mwenye nilikuwa na yeye. Alafu hata nimeshindwa kumpea ujauzito. Sijui kama unaweza nisaidia. Nione vile ninaweza nikamgurumisha kidogo. What did you just say? Nione vile ninaweza nikamgurumisha kidogo. Allah. Allah. Na utaweza. I have that power. Komanda uko sure? Na mimi naweza kibia kilomita 6. Utakuwa serious wewe. Ngojea utaniambia. Ama nisikupe bibi yangu. Kia, sasa utafanya nini? Anyway, enda nijaribie angalau nipate mtoto. Alafu, siwacha mimi niende ndo niwape time. Si unigojea hapo? Sawa. A few moments later. Kwa hivyo kagufu kagu kako kwa mifupa bado. Akoje huyo? Hot cake. What of fire. She was a virgin na hakujua mume. Mia was the first man. So venye nilikuwa na yeye usiku hakuna kitu nilifanya ndio useme you are the first one. Wewe hujui hata usiseme chochote. Mbona? Sasa nikifika huko nikutiu ni gita. You don't understand. Good you ni gita. Allah. Allah. Barabara ni hey, hakuna njia. Na ulifaulu ama? Sibahatishi mimi. Ni kama hiyo time ulifungiwanga jela ulisanya nguvu nyingi sana. Nguvu ya miaka 20 ni nyingi sana. Sikupata wanawake ya kujimwaga mwaga. Hey wewe, hizo nguvu zako ni mingi. Wachana na bibi yangu, baki tu na huyu wako. Mjinga wewe. Hata umenikasirisha tu buri. Yani bibi yako ndio umtaki? Ala. Si hata umguze kidogo ndio useme bana. My sweetheart. Agaria my sweetheart. Yamekuwa gunia. Acha matusi bana. Si nguvu zako zimemfanya akae hivyo. Yamekuwa gunia ya kubeba makaa. Tuachie mimi. Tuachie mimi. This is Kunguri Comedy. Remember to like, comment, and subscribe. Let's meet in the next one. Peace.